Ukitazama kwa mujibu wa ratiba yetu, na huu ndio wakati sahihi kabisa ambao mgeni wetu amewasili hapa, na si mwingine ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi ambaye pia ni kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Lindi, John Imori, ambaye leo ataongoza kupata majibu sahihi kuhusiana na nini hasa tunapaswa kukifahamu katika maeneo manne makubwa. Eneo litakaloongoza jaramba hili ni hali ya usalama, na isalie hili kuwa ndilo jaramba kubwa ambalo litabeba mengineyo elekezi. Kama ambavyo tunafahamu, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi anayo majukumu makubwa sana, lakini miongoni mwao ni usimamizi wa operesheni za kijeshi, uongozi wa maafisa wale ambao wanamfuata, lakini uchunguzi na upelelezi wa makosa makubwa, kusimamia rasilimali, usimamizi wa nidhamu, mwakilishi wa polisi kwa umma. Kwa hiyo huyu ni rafiki yetu kabisa. Bila yeye yamkini tukakosa kiungo kamili kwa Jeshi la Polisi, lakini awapo yeye wakati wote, basi sisi tuko salama na hoja zetu zinafika kule katika uwakilishi mkuu zaidi. Lakini pia mipango ya kuzuia uhalifu ni sehemu yake. Kama ilivyo Jeshi la Polisi, kazi yake kubwa ni usalama wa watu ama usalama wa raia na mali zao. Hili pia litaongoza mjadala wetu kwa siku ya leo. Kahema, unao la kuongeza katika haya niliyozungumza? Sina la kuongeza, tunasubiria hapa. Hoja yetu kubwa tayari tumeshaisema kwamba ni hali ya usalama kuelekea kwenye uchaguzi. Tunafahamu kuna taarifa mbalimbali ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinazungumzwa, lakini pengine leo tunaweza tukaenda tukapata ufafanuzi wa kina zaidi kutoka kwa kamanda ambaye tumemwalika. Na ndugu zetu ambao watakuwa wanatusikia watapiga simu kama watakuwa wana swali, wana maoni ama ushauri kwa kamanda, watapiga simu yao 0673 030382 na 0749898950. Karibu sana. Ujumbe mfupi wa maandishi. Hamasa yako na hamu yako iko pale pale ya kumbana. Of course. Leo tuko na kiongozi mwenye, yani tutambana nani tena mwingine? Huyu ndo msemaji mwenyewe wa mkoa. Kwa hiyo lazima tumbane hapa. Kamanda, karibu sana. Nashukuru sana, nashukuru kwa mwaliko. Niko timamu. Asante sana. Tunashukuru kwa hilo. Awali ya yote, taka tujaribu kuona hali ya usalama ikoje. Inaweza likawa ni swali jumuishi, lakini linaweza kunyumbuliwa kulingana na utakachotueleza. Hali ya usalama kwa mkoa wa Lindi ambayo ndio dhamana yako kubwa, ikoje kwa sasa? Nashukuru sana. Kwanza nichukue fursa hii kushukuru kwa mwaliko wenu. Asante sana. Ilikuwa ni muda mrefu kwa natamani kufika hapa, lakini muda ukawa changamoto. Lakini hatimaye leo tumekutana. Hatimaye. Hili tunalisave. Hatimaye. Ndio. Kama wananchi wasikilizaji wetu, kama mlivyotambulishwa, mimi naitwa kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi John Makuri Imori. Ni kamanda wa polisi mkoa wa Lindi tangu mwaka 2023. Sahihi. Na madhumuni ya mimi kuwa hapa umeyaeleza vizuri sana. Nadhani sina haja ya kurudia sana, lakini kubwa niliwaomba nifike hapa ili niwaeleze wananchi hali yetu ya usalama ya mkoa wetu wa Lindi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025. Sawa. Nirudi pale ulipouliza kwamba hali ikoje ya usalama kwa sasa. Usalama wa mkoa wetu wa Lindi kwa ujumla ni shwari sana. Shwari kabisa, kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu ya takwimu. Takwimu zinatueleza kabisa kwamba uhalifu unaendelea kushuka. Muda kuelekea muda hadi muda. Okay. Nianze kwa mfano, tulikuwa na uhalifu mkubwa sana wa migogoro ya wakulima na wafugaji. Ilikuwa ni shida kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Lindi. Lakini sasa ni mwaka wa 3 tunakwenda, migogoro hiyo imeshuka sana. Kupungua. Hatusemi kwamba hakuna kabisa. Ipo, lakini kwa viwango ambavyo ni stahimilivu. Huko nyuma ilikuwa shida kubwa. Sawa. Na nini tumefanya kupunguza migogoro hiyo? Ni kwa sababu tumepeleka vikosi vyetu kwenye wilaya zote za Lindi.
kuna vikosi viko maporini kwa ajili ya kuzuia wale wafugaji kuingiza mifugo kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kuchungia mifugo. Kiwepo na mashamba ya wakulima. Kwa hiyo tumepunguza sana, na wananchi wanakiri, serikali inakiri. Wananchi wote ukifuatilia huko walipo sasa wana uwezo hata wa kuvuna mazao yao. Korosho zao hazikanyagwi. Manake wakiingiza mifugo mle korosho zinakanyagwa ambazo zimeisha dondoka. Lakini mbaazi zinaharibiwa, ufuta unaharibiwa, lakini sasa tuna misimu kama 2 mpaka 3. Wananchi wameweza kuvuna, wameweza kufurahia kilimo chao. Lakini uhalifu mwingine kwa ujumla pia umeendelea kupungua. Ukatili wa kijinsia na watoto na umepungua. Lakini pia tuna makosa ya mauaji yamepungua. Na mengine, lakini pia hata ukirudi usalama barabarani tuna ajali chache sana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutekeleza sheria. Tunahakikisha tumeongeza uwepo wa askari kwenye maeneo ya njia kuu. Kwa ukienda kwa mfano pale tumeanzia Marendegu, kuna kituo kinaitwa Manzese, pale utakuta askari wanakagua. Ukija Somanga unakaguliwa. Ukifika pale njia 4 unakaguliwa. Sahihi. Ukifika Mtandango unakaguliwa. Ukifika na Ngurukuru unakaguliwa. Ukifika na sehemu hapa kabla ya Mchinga. Tunapaita Mihambwe. Ukifika Mihambwe pale unakaguliwa. Ukifika Geza Ulole unakaguliwa. Ukifika Veta unakaguliwa. Ukifika Sido unakaguliwa. Ukifika Mnazi Mmoja Mingoyo unakaguliwa. Kama unaenda Masasi, kama unaelekea Masasi, ukifika pale na kituo pale cha Nyangao unakaguliwa. Kama unaenda Mtwara, ukifika Ruhokwe unakaguliwa, na mwisho unakaguliwa kule Mtego. Kwa hiyo tumefanya hiyo deployment. Yani tumeongeza askari kwa wingi sana kwenye barabara kuu, na imesaidia kupunguza ajali. Kwa hiyo ajali zimebaki ndogo ndogo za mjini hapa na nini, lakini zile ajali kubwa tumejaribu kuzipunguza. Okay. Kwa ujumla, ndugu mtangazaji na wananchi wasikie vizuri kwamba ukiongelea hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wetu wa Lindi, ukilinganisha na maeneo mengine, tupo salama. Na usalama huo haujaja tu kwa sababu tunasema hivyo, hapana. Kwa sababu ya utimamu. Sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini pia ukumbuke mtangazaji, tuna program ya ulinzi shirikishi, yani ile polisi jamii. Wananchi wanashiriki sana kwenye jukumu hili la usalama. Sawa. Tuna askari kwenye kila kata. Yani hizi kata zote 152 za mkoa wa Lindi, kila kata ina askari. Na wale kazi zao ni kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi, vinalinda watu na mali zao. Kwa hiyo wananchi wenyewe wanashiriki pia kwenye kusababisha mkoa wetu kuwa salama. Sawa. Nashukuru. Naam, ulizungumza kuhusiana na hali ya usalama barabarani, na umezungumza hiyo deployment ulioizungumza kwa maana ya kuongeza askari wa usalama barabarani. Na tunadhani kwamba hii inaweza ikawa imechangia kwa sehemu kubwa kupunguza ajali za barabarani. Nini hasa ilikuwa ni chanzo kikubwa cha ajali za barabarani ambazo nadhani tumezipunguza sasa? Ni uzembe wa madereva au ni kwa sababu hawakaguliwi? Kwa sababu tumeongeza vituo vya ukaguzi na tumefikiri kwamba hii labda imeenda kupunguza ile. Chanzo ilikuwa ni hawakaguliwi ama walikuwa hawazingatii sheria kwa sababu hakuna anayewafuatilia kwa karibu? Unajua shida tulionayo sisi madereva wetu, wakiona askari wakiona askari wanatii sheria, wanaongeza umakini. Okay. Ndicho kilichofanyika. Na sisi tulibaini hilo kwamba, na hata wewe nadhani umewahi kusafiri na wananchi wanajua, madereva wao wanapeana alama, ishara kwamba hapo hakuna askari, pita tu. Lakini kama kuna askari wapo. Kwa hiyo tukagundua kwamba pamoja na elimu ambayo tunaendelea kuwapa madereva, lakini ngoja tusimamie sheria. Kwa hiyo kilichofanyika hicho ni usimamizi wa sheria. Ndio maana imesababisha madereva wetu kuzingatia sheria za barabarani, na sasa tuko salama kwenye upande huo. Tunashukuru sana.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa Mashujaa TV.